Wasaidizi tutoke nje ya uringo. Wasaidizi nje ya uringo. Wasaidizi nje. Tunaenda round ya kwanza. Round ya kwanza nakwenda kupigwa hapa. Sasa hivi ndio nakwenda kuanza. Round ya kwanza inaanza. Kati ya Karim Migea dhidi ya Fadhili Kambagu. Karim Migea ni huyo mwenye bukta nyeupe ikiwa ina michirizi na nakshi nyeusi kwa nyeupe zinafanyika show hivi. Zinafanyika show hapa. Karim anaonyesha burudani. Zinapigwa. Mawe yanapigwa. Tuko hivi. Ziko hivi. Fight zimepigwa na zinaendelea kupigwa. Fight iliyoko ni ya Karim Migwea dhidi ya Fadhili Kambangu. Mawe yanatoka. Ngumi zinapigwa. Yanapigwa na kinapigwa kweli kweli. Kichapo fighting night. Kunaonekana Fadhili kama Karim kama anamwinda Fadhili. Lakini